divyo. Mefeed. Sawa hiyo. Ake Mungu saja ndanda ndato bless yena chakula. Una our provider. Ah, ni provider tu. Provider. No do wonia. Yote. Lakini tio wewe zina yange. Tio wewe zina yange no lazima toka rudisho wa shukrani. Divyo kimia boda. Tio. Atoibunga na. Tupandishe. Ibunga meza tu tupige maombi. Baba anaitwa kwa mbele zako tupo chakula. Baba sisi wabariki vijiko. Sisi wabariki sahani baba na ibariki alama yako ya baba. Baba ni nasi wabariki ona wabariki alama uye na wabariki kiwu. Baba ndio kambariki ikoni. Sisi ya baba wakabariki kila mondo enda baba wakaende na wabariki. Bariki ni bariki nye nende ya na wabariki. Eka kawo daba ndio bolianga ineba. Bolega gudi ndio bolete. Eh bolianga ineba. Na ngai ndo ende ya nasi ona ende ya kubariki ala alama tena. Atama tena ume sio ango baba. Kambo the ngola nguve utindi wabwa zeta mbwa hizi wame chake. Eh? Kambo the mbwa zengi nguve. Ndobwa ze. Baba tunakuja mbele zako kwa sababu tulikuwa nyuma yako. Tunanyekea mbele zako kwa sababu tusiponyenyekea utasikia maombi yetu. Tunapiga magoti tukiinua mikono yetu juu kwa sababu tukiinua miguu hiyo ni tabia baya. Ni katika jina lako Yesu Kristu naomba na kuamini. Demo dinde yeye wabwa. Kwa nda wako boda? Ndiyo nda wako boda na kwa. Nakuna kwae. Kwa emu pandishe. Emu pandishe. Angaiti zao kambe wagu. Kaitu ya uambia la minambu yipina. Ileta ya mbuwa na zerula tuzamoto unge nga isa. Tuyo ya uambia tuzamoto umeana ita andu wenge. Kaiwe ndwe mwingi takiwe choka wangane. Kaiwe mwasata leli.